Kuku huanza kutaga wakiwa na umri kuanzia miezi mitano au sita. Hii hutegemea na aina ya kuku na utunzaji wake wakati wa ukuaji. Mahitaji yao: chakula bora cha kuku wanaotaga, layers mash. Mahitaji yao: chakula bora cha kuku wanaotaga, layers mash, gramia 20 kwa kuku kwa siku au nusu kilo kwa kila kuku wanne kwa siku. Maji: wapatie maji safi na salama muda wote, bila kusahau kinga dhidi ya magonjwa kama vile kideli na minyoo kila baada ya miezi mitatu. Zingatia usafi wa banda kwa kuondoa buibui, maranda yaliyoloa, kugeuza au kusawazisha maranda kila siku. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja kuhusu utunzaji wa kuku wanaotaga. Usafi wa vyombo vya maji na chakula. Hivi visafishwe kila siku na zingatia usafi katika vyombo hivi. Kuzuia wadudu kama vile utitiri, viroboto na chawa na kuangamiza kila wanapoonekana. Kuku wasisongamane wala kubanana. Zingatia kuku watatu paka wanne katika kila mita moja ya mraba. Kuku wapewe majani au mboga mboga za kula ili waweze kuwa na vitamin A na kuepuka swala zima la kudonoana. Wawekewe viota vya kutosha. Kwa wastani wa kiota kimoja cha kutagia kila kuku watano. Kuku wawekewe bembea au vichanja kwa ajili ya kupumzikia na kulala. Wale watu waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa koroira, jibu ni Kuku Chap Chap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marex. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kupitia namba unazoziona hapo chini. Sababu za kuku kutokutaga. Kuku punguza utagaji na hata kuacha kutaga kabisa iwapo hawakupewa chakula bora au cha kutosha. Kuku kutokupewa maji safi na salama muda wote. Kuku kubanana, yani kuku wengi kukaa sehemu ndogo, vyombo vya maji au chakula kuwa vichache bandani. Mwanga hafifu bandani. Majogoo kuwa mengi bandani zaidi ya mitetea. Weka jogoo moja kwa mitetea 7 hadi 10. Kuku amezeeka, umri zaidi ya miaka 2.5. Hii pia huchangia kutokana na maumbile ya kuku wenyewe. Kumbuka, bila kusahau, tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai layers pamoja na kuku chotala koroira. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Nini kifanyike sasa? Wape kuku chakula bora na cha kutosha, gramu 110 hadi 120 kwa kuku kwa siku. Wape maji safi na salama muda wote, wanywe maji saa moja zaidi baada ya kuwalisha chakula. Weka idadi ya kuku inayolingana na nafasi iliyopo. Weka kuku watatu hadi wanne kwa mita moja ya mraba. Weka vyombo vya maji na chakula vikiwa visafi na vya kutosha. Hakikisha chumba kina mwanga wa kutosha. Mwanga unaowatosha kuku ni ule unaoruhusu mtu kusoma gazeti. Weka idadi ya vyombo kulingana na kuku waliopo. Jogoo mmoja kwa matetea 7 hadi 10. Watenge na kutibu kuku wagonjwa na wachanje kuku ukifuata kalenda. Ondoa kuku wazee kwa kuuza au kuchinja. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu awabariki.